tuwe marafiki kule, sio? Sasa mzichunguze sana na kuuliza maswali mingi sana kwamba marafiki ya rais, naibu wa rais and the rest. Wakati rais aliposimama na kuunga mkono mkombea kiti wa kule Msambweni, amukuuliza maswali. William Ruto hako na haki kuwa na rafiki anywhere kwa chama yote nchi hii. Don't give us conditions. Ati kwa nini amefanya hii, kwa nini amefanya hii, kwa nini bibi yenu? Kila mtu hako na haki, ama? Yes, man, wait, sorry, mi. Taka tukia pande hii, ongezeni bei ya mahindi iwe 3,500. That's what you want. Story mingi ya kusema William usiku, William jioni, wajaneni. As a country tunataka bei ya mahindi yende juu, wazazi wapate kuuza mahindi, watoto waende shuleni. Pesa ya BBI, hatutaki BBI, tunataka school fees, watoto waende shuleni. Maneno ya BBI itapata nafasi watu watatu. Tunataka watoto wa shule waende shule, pesa yote 14 billion shillings itumike kwa school fees ya watoto, pesa iende kwa hospitali. Maneno ya BBI kupata nafasi mtu mmoja, hatutaki. Amoya biga kwa moyo imegenga na kijibu libati bwoni.